tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa hii nyingine. Tunaomba ya kwamba tupate ombi kisha tuweze kuanza mafundisho ya unabii wa Ufunuo 13. Tunaomba. Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunaomba uongozi wako, tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba malaika wa mbinguni waweze kushuka na kutuongoza. Ili mapenzi yako yaweze kufanyika katika haya yote ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunaweza kuona katika Ufunuo 12 ya kwamba kuna yule joka, na katika Ufunuo 13 ya kwamba huyo joka aliweza kumpatia mnyama wa kwanza uweza wake. Na mnyama wa pili tukamwona katika Ufunuo 13 ya kwamba anamsaidia yule mnyama wa kwanza katika kitabu cha Ufunuo 13. Hivyo basi tunataka kuangalia sehemu nyingine katika kitabu hiki ambacho tutaona jinsi ambavyo joka, mnyama yule na mnyama yule wa tatu ambaye sasa tunamjua ya kwamba ni nabii wa uongo ama wa protestanti potovu ama walio asi, yani apostate protestants, wanabomuiga mpangilio wa bingu, jinsi ambavyo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanavyofanya kazi katika mpangilio ya wokovu. Hivyo basi ni vyema tuweze kuangalia jinsi ambavyo jambo hili linavyotendeka na jinsi ambavyo shetani huiga mpangilio ya kibingu. Lakini tunajua ya kwamba utatu wa Mungu haimo katika Biblia. Hivyo basi jambo hili haithibitishi ya kwamba kuna utatu, bali jambo hili linathibitisha ya kwamba Kristo, joka mwenyewe na mnyama pamoja na yule mnyama wa pili ama nabii wa uongo wanamuiga Mwana, wanamuiga Baba na pia wanamuiga Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo wanafanya kazi katika mpangilio ya wokovu. Sasa tumeona jinsi ambavyo yule joka aliweza kumpatia yule mnyama nguvu zake. Hebu tuone jinsi ambavyo joka aliweza kumuiga Baba. Tuona ya kwamba jambo la kwanza tuliona ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 8 ya kwamba mahali pake yule joka palikuwa mbinguni. Tena tuona ya kwamba Baba mwenyewe katika kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 4 hadi 5 tuliona ya kwamba mahali pake palikuwa mbinguni. Hivyo basi Baba hakuna pahali pake mbinguni. Maandiko tena yanasema ya kwamba hata wakati mwingine joka mwenyewe alikuwa na pahali pake mbinguni. Tunaona tena ya kwamba katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44 joka mwenyewe anaitwa Baba ama shetani mwenyewe anaitwa Baba. Na tena tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hata pale tunapata ya kwamba huyu anaitwa Baba ama Mungu mwenyewe anaitwa pia Baba. Hivyo basi tunaona pale joka amechukua pia jina ambalo Mungu mwenyewe alikuwa nalo. Tunapata pia katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari ni wa 3. Ufunuo 12 mstari ni wa 3, joka alikuwa mkubwa. Joka mkubwa. Tunaona pia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 28, Mungu pia ni mkubwa. Ameonyeshwa kama yule ambaye yu mkubwa na ambaye yu juu ya Kristo. Haya, tuone pia jinsi ambavyo huyu joka ama shetani ameweza kumiga mpangilio wa Mungu ama mpangilio wa Baba. Jambo la 4. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 2 na Ufunuo 2 mstari wa 13 tunapata ya kwamba alikuwa na kiti cha enzi kisha akapeana mnyama. Hebu tuone jinsi ambavyo huyu joka aliweza kumiga Mungu Baba. Tuona katika Ufunuo 3:21 ya kwamba Baba pia alikuwa na kiti cha enzi Kristo alipopata ushindi akapeana Kristo ambaye ni Mwana. Joka ikamuiga Mungu Baba. Jambo la 5. Kristo, joka mwenyewe alikuwa na vichwa zaidi ya moja. Alikuwa na vichwa 7, tuwajua ya kwamba alikuwa na vichwa zaidi ya moja. Wacha niseme hivyo. Yaani 12 mstari wa 3 kitabu cha Ufunuo. Tuwaona ya kwamba
Katika ungu pia, the God end, tunapata ya kwamba it had more than one end, ya kwamba ilikuwa na zaidi ya watu wawili katika uongozi. Na ndiyo maana tulisoma katika kitabu cha Zakaria. Kitabu ni Zakaria. 6:13. 6:13. Inasema hivi. 13 inasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu. Ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kati ya hao wawili. Sasa tunaona ya kwamba pale tuko na Kristo amekaa katika kiti cha enzi na babake. Sivyo basi tunaona ya kwamba kuna viongozi wawili. Hivyo basi tunaona ya kwamba vile vile katika uongozi wa shetani ameweza kuiweka kwa jinsi ambavyo inafanana ya Kristo. Anaongoza huu dunia kupitia kwa ufalme wa kipapa pamoja na ufalme wa ambao umeonyeshwa na ule mnyama wa pili ambao tunajua ya kwamba ni apostate protestantism ambao imeashiriwa pale na Marekani. Haya, basi tuendelee mbele. Jambo la sita, anaabudiwa kupitia kwa mnyama yule anayemfuata. Kitabu ni kitabu cha Ufunuo 13:4. Anaabudiwa vipi? Watu wanaabudu vipi shetani? Wanamuabudu kupitia kwa mnyama yule ambaye anamfuata. Tuwaona jambo hilo pia imedhibitishwa katika jinsi ambavyo Mungu anaabudiwa. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4:10-11. Yeye anaabudiwa kupitia kwa Kristo ambaye humfuata. Kristo yu chini ya Mungu, na tunajua hiyo katika order, mpangilio wa kibingu. Kristo ameinuliwa, he has been exalted, hivyo ndiyo Biblia inasema, akawa sawasawa na Mungu. Hivyo basi, mstari ni wa 7. Inasema hivi, mwisho wake ni moto wa jehanamu. Inaonyeshwa katika kitabu, ni kitabu cha Ufunuo 20:9-10. Tuajua ya kwamba upande mwingine, Mungu Baba mwenyewe uishi milele, Ufunuo 4:4. Tena tulisema, mstari wa 9. Tena tulisema ya kwamba, katika mpangilio ya wokovu, Kristo mwenyewe pamoja na Baba waliumba. Walipoweza kuumba binadamu, wakawaweka katika bustani ya Edeni. Naye wakawapatia malaika waweze kuwaongoza na kuwalinda. Nao walikuwa wakishuka na kukaa na kutembea na kukuwa na uhusiano wa karibu sana na hawa ambao walikuwa wameumba. Naye shetani alipokuwa ameasi, alishuka, akaingia na kupeleka vita katika bustani ya Edeni. Kisha Biblia inasema ya kwamba aliwatoa katika bustani ya Edeni, akaanza uongozi wake pale. Kisha tukajua ya kwamba kule katika nchi za Arabia, ama kule katika nchi za mashariki, wale watu waliweza, ama shetani mwenyewe aliweza kuweka kiti chake cha enzi pale. Akajenga mji mkubwa sana wa Babeli. Yule mji mkubwa wa Babeli tunajua kihistoria ya kwamba iliweza kujengwa juu ya sehemu ambao palikuwa na Edeni ama bustani ya Edeni. Basi tunaona ya kwamba kumekuwa na mapigano, kumekuwa na pambano kuu kati ya kweli na uongo. Na tunaona ya kwamba jinsi ambavyo shetani anafanya mambo yake yanakaribiana sana na jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo yake. Hivyo basi ni rahisi sana hii dunia kuweza kumsujudu yule joka, kwa sababu wafanana sana kimtindo na kimfumo na yule na jinsi ambavyo Mungu ufanya vitu vyake. Hivyo basi lazima tutahadhari sana. Lazima tukue makini sana tunapofuatilia mafundisho ambayo tunapata hapa duniani. Tunapofuatilia yale ambayo tunaona. Kwa nini? Mara nyingi tutaona ya kwamba kuna kukaribiana sana kati ya ukweli na uongo. Haya, hebu tuweze kuona. Baada ya yule joka, Biblia inasema ya kwamba akampatia yule mnyama. Sasa yule mnyama, pia Biblia inatuambia ya kwamba Baba Mungu, baada yake tukaona ya kwamba ni Kristo ambaye anamfuata.
Ebu sasa tuone kama huyo mnyama pia anaiga Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Mnyama anaiga Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Angalia. Yule mnyama alikuwa anaitwa mnyama kulingana na unabii. 13 mstari wa kwanza. Angalia sasa, mwana wa Mungu pia alikuwa anaitwa mnyama katika mstari wa 5 mstari wa 6. Yaani kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 6. Yeye pia anaitwa mnyama, anaitwa mwana kondoo, anaitwa chui, anaitwa yani kwa majina mengi ambayo ni majina ya mnyama. Angalia, yule mnyama alikuwa akiruka kutoka majini. 13 mstari ni wa kwanza. Angalia upande wa Kristo. Kristo pia alipanda juu toka majini baada ya ubatizo. Mathayo 13:16. Hebu angalia. Tena tunajua ya kwamba yule mnyama alifanana na aliyekuwa mbele yake, yani shetani. Angalia 13 mstari ni wa moja. Wa kwanza. Kristo mwenyewe katika Yohana 14 mstari ni wa 9 alifanana na aliyekuwa mbele yake, yani baba. Aya. Katika jambo la nne ambalo ningependa nitaje. Yule mnyama alikuwa na pembe 10, yani alikuwa na pembe, wacha tuseme hivyo kwa ujumla. Alikuwa na pembe 13 mstari wa kwanza. Angalia, Kristo pia ameonyeshwa kana kwamba ako na pembe. Wewe umeweza kuangalia wakati ambapo Kristo mwenyewe anaitwa mfalme wa wafalme. Na tutaona ya kwamba wale wafalme tulirejelea katika kitabu cha Ufunuo 5 ya kwamba Kristo akiitwa mfalme wa wafalme inamaanisha kwamba hata malaika ni wafalme. Jambo la tano ni ya kwamba yule mnyama ana vilemba 10. 13 mstari ni wa kwanza. Tuajua ya kwamba katika Ufunuo 19:12 Kristo pia ameonyeshwa akiwa na vilemba mingi. Na tuajua ya kwamba wafalme ambao wanasaidia Kristo katika uongozi na katika mpangilio ya wokovu, hawa tunawajua ni malaika pamoja na wale ambao watapata ushindi dhidi ya dhambi. Tunajua ya kwamba shetani pia katika mpangilio wake amekuwa na wafalme ambao anawatumia, wafalme wa taifa tofauti tofauti katika uongozi wake. Hata mnyama huyu pia anatumia falme tofauti tofauti katika uongozi wake. Jambo la sita. Juu ya vichwa vyake kulikuwa kumeandikwa jina. Ufunuo 11 mstari ni wa 6. Angalia. Katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 12 na 16, Kristo pia alikuwa na jina limeandikwa juu yake. Huyu mnyama anaiga huyu Kristo. Inatupasa tuwe makini sana katika matukio hapa duniani, kwa maana tofauti kati ya kweli na rongo ni kidogo mno. Hivyo basi inatupasa tusome maandiko ili tuweze kugundua. Tuendelee mbele. Yule mnyama anafanana na chui, dubu na simba. 13 mstari ni wa 2. Hata tunaona pia ya kwamba yule mnyama, yani Kristo pia katika Hosea 13 mstari ni wa 4 hadi wa 8 anafanana na chui, dubu na simba. Ama amefananishwa na chui, dubu na simba. Mungu tumia mfano. Sasa hivyo shetani kupitia kwa mnyama anaiga Mungu kupitia kwa Kristo. Tuendelee mbele pale. Alikuwa na nguvu, kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Huyo mnyama uone Ufunuo 13 mstari wa 2. Hata katika Mathayo 10:28 mstari wa 18, Kristo pia alipewa nguvu
kiti cha enzi cha Baba na uwezo mwingi. Jambo hilo pia tuliona ya kwamba hata kiti cha enzi Kristo alipewa katika kitabu ni kitabu cha Ufunuo 3:21. Huyo mnyama alipata jeraha la mauti 13:3. Hata katika Wafilipi 2:8 Kristo pia alipata jeraha la mauti kwa sababu ya pigo ya mateso ya msalabani. Kristo mwenyewe aliweza kudungwa msumari mkononi. Ataweza kuvalishwa, akavalishwa taji ya miba. Alikuwa na jeraha la mauti. Lakini Kristo mwenyewe pia alikuja kupona. Hivyo basi, jeraha lake likapona. Jeraha la Kristo pia likaweza kupona. Mathayo 28:5-6. Mambo mawili. Dunia yote iliweza kumstajabia yule mnyama. Angalia katika upande wa Kristo ama mwana wa Mungu. Dunia na ulimwengu wote ukakwenda nyuma yake katika Yohana Mtakatifu 12:16. Yule mnyama aliweza kuwa mamlakani kwa muda wa 3.5. Hata Kristo pia alifanya huduma kwa 3.5. Soma kitabu cha Yohana 2:13. Na kitabu cha Yohana 3:5. Yohana 6:4. Yohana 13:1. Hivyo basi naweza sema ya kwamba yule mnyama anamuiga Kristo mwana wa Mungu. Yule joka anaiga Baba, ambaye ni Baba wa Kristo na Baba yetu na Mungu wetu. Hebu tuone. Tuwajua ya kwamba yule mnyama, maandika nasema ya kwamba baada yake kukaweza kutokea, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchini. Ya tulipata ya kwamba huyo mnyama mwingine ndiye anafanya miujiza na ishara hadi afanya moto kutoka binguni. Hivyo basi anaitwa nabii wa uongo. Hebu tuweze kuangalia jinsi ambavyo unabii wa uongo pia anaiga jinsi ambavyo roho ya Mungu inafanya kazi. Jambo la kwanza ni ya kwamba huyu nabii wa uongo uongoza watu katika udanganyifu na uongo. Lakini hiyo ni katika kitabu cha Ufunuo 16:15 na kitabu cha Ufunuo 16:20. Lakini tunajua Roho Mtakatifu utaongoza watu katika ukweli wote. Maana yeye ni roho ya ukweli. Na ukweli ni Yesu Kristo. 14:6 Yohana. Mimi ni ukweli na uzima na ndiye njia. Jambo la pili. Huyu mnyama ni kama mwana kondoo. Huyu mnyama ni kama mwana kondoo. 13:11 Ufunuo. Anafanana na mwana kondoo. Kristo anatuambia ya kwamba Yohana 14:26 ya kwamba hata huyu, wacha tuangalie. Nitawasomea hii. 14 Yohana. 14 Yohana 26. Inasema hivi, nataka kueleza jambo pale. Inasema hivi. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ningependa muone ya kwamba atakuwa anafanya mapenzi ya yule mwanakondoo. Hivyo basi hata Roho Mtakatifu anafanana kwa sababu Roho Mtakatifu ni akika is the mind of God. Ni nia. Ama wengine wanasema akili, lakini ni nia, mapenzi ya Mungu. Ndiye nguvu na uzima. Hivyo basi, hakuna kitu tofauti ambacho kuwepo kwetu kujazwa na Roho Mtakatifu kinakutuletea isipokuwa kile ambacho Kristo mwenyewe angetuletea kama yeye angekuja hapa yeye mwenyewe. Hivyo basi, anakuwa kama mwanakondoo.
Angalia jinsi ambavyo huyu nabii wa uongo ameiga Roho Mtakatifu. Uzungumza kama aliye mbele yake. Hata tuwajua ya kwamba Roho Mtakatifu anazungumza kama Kristo mwenyewe. Hii inamaanisha nini? Tukielewa Roho Mtakatifu ni nini? Tukimwelewa Roho Mtakatifu kama nguvu ya Mungu, basi tutaelewa ya kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka, Roho Mtakatifu inapojaza watu wa Mungu, wanapopokea Roho Mtakatifu vipi? Kwa kusoma neno la Mungu, kwa kukubali andiko la Mungu, kwa kuingia katika huduma na kuweza kushirikiana na malaika na wahudumu wengine na Kristo na Baba yake. Wanapopokea nia na mawazo ya Kristo, basi tunaweza sema ya kwamba Roho wa Mungu imezungumza kama aliye mbele yake. Neno la Mungu haiwezi zungumza kinyume na mapenzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu haileti chochote kinyume na mapenzi ya Mungu. Inaleta mawazo na fikra na nia za Mungu mwenyewe. Hivyo basi tunabadilishwa na kukaribia kuwa kama Kristo. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kutuelekeza katika ukweli. Na ukweli kazi yake kubwa ni kututakasa. Na Biblia inasema ya kwamba hatuwezi pokea Roho Mtakatifu pasipo imani. Na imani tunaipata vipi? Imani tunaipata kwa kusoma neno la Mungu. Jambo la nne. Ufanya huyu nabii ufanya uwezo wa yule wa kwanza mbele yake. Hata tunapata ya kwamba Roho Mtakatifu afanyi kinyume na Kristo ambaye ambaye aliahidi ya kwamba nitatuma Roho Mtakatifu. Lakini angalia, maana lazima uelewe Roho Mtakatifu ni nani ama ni nini. Lazima uangalie. Hebu angalia kitabu cha Ufunuo 14. Biblia inasema hivi, mstari wa 18. Biblia inasema, Kristo ndiye anazungumza. Anawaambia ya kwamba, sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Nani atakuja? Kristo mwenyewe. Lakini atakuja vipi? Atakuja kwa kutuma Roho wake. Roho wake tulisoma, naangalia, kitabu cha Yohana 6 mstari wa 30, mstari wa 63. Anasema hivi. Sikiza. 6:63. Anasema hivi. Anasema Roho ndiye itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni Roho na tena ni uzima. Sasa wangepataje Roho? Kristo angeenda mbinguni. Na maandiko pia yanasema katika kitabu ni kitabu cha Yohana 7:39. Yohana 7:39 inasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu wakajibu wakamwambia, hiyo ni nani? 7 basi. 7:39 inasema hivi, na neno hilo alilisema katika bari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa ajaja kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ajatukuzwa. Hivyo basi tunasema kwamba ili Kristo atukuzwe, ili nguvu ambayo alikuwa amepata kwa sababu alichukua huu mwili wa binadamu, nasi pia tupewe kupitia kwa Kristo mwenyewe, tuweze kupata nguvu juu ya dhambi. So the efficacy of the life of Christ, yani uweza wa maisha ya Kristo ambaye alipata kwa kuchukua huu mwili wa binadamu, nasi pia tungepata kwa sababu Kristo alishapata ushindi dhidi ya dhambi, akakaa na Baba kisha akatukuzwa. Hivyo basi tunaona ya kwamba hafanyi ama anafanya uweza wa yule aliyekuwa mbele yake. Jambo lingine, Roho Mtakatifu tukielewa vizuri kama nia, ndio maana Biblia inasema ya kwamba nia ya Kristo iwe ndani yenu, jinsi ambavyo nia ya Baba ilivyokuwa ndani yake. Hivyo basi yule nabii wa uongo uelekeza ibada kwa aliye mbele yake. Yaani yule nani? Yule mnyama.
Na yule mnyama anaelekeza kwa nani? Kwa yule joka. Sasa angalia, ukisoma neno la Mungu na kupokea nia na mawazo na mambo kama hayo ya Mungu na tabia yako ifanane na Mungu, unaelekeza ibada kwa aliye mbele yako, ambaye ni Mungu na mwana wake. Hivyo basi tunapofuata mtindo ambao Mungu ameweka, basi tutapata ya kwamba nia zetu na mawazo yetu yatakuwa yanafananishwa na yale ya Mungu. Hivyo basi tutamwabudu Mungu hata zaidi kwa kumpenda kwa roho wetu wote, nguvu zetu zote na kwa hekima yetu yote. Nabii wa uongo ufanya miujiza. Tuwajua ya kwamba hata Kristo alifanya miujiza kupitia kwa neno lake. Neno lake liweza kufanya miujiza. Na kupitia kwa nini? Maneno, na kupitia kwa nguvu za malaika ambao Mungu mwenyewe alikuwa anampatia katika huduma yake hapa duniani. So Roho Mtakatifu pia, tukimwelewa vizuri, tutapata ya kwamba anatumika katika kufanya miujiza. Wewajua ya kwamba miujiza iliyo kubwa zaidi ni miujiza ya kuweza kubadilisha mioyo ya watu, ukombozi. Hivyo basi Roho Mtakatifu huleta ukombozi. Kama roho iko ndani ya neno la Mungu, basi neno la Mungu likihubiriwa inaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Hebu tuone tena. Nabii wa uongo ufanya moto kutoka mbinguni. 13:13. Tunajua ya kwamba katika wakati wa Pentekosti, kizungu inasema ilishuka kama an emblem. Na tunapata hapa ya kwamba roho ilipokuwa ama tuseme hivi, wale wanafunzi walipopokea Roho Mtakatifu, kulionekana miale ya moto kutoka mbinguni. Lakini tulisema ya kwamba miale ya moto katika Biblia haijatumika kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni miale ya moto. Roho Mtakatifu si miale ya moto. Tunajua ya kwamba miale ya moto Mungu tumia mfano. Miale ya moto usimamia malaika. Ndio maana mwandishi mmoja ambaye ninapenda, ukiangalia kitabu cha unabii ambao kinaitwa Acts of the Apostles, anasema ya kwamba pale kulikuwepo na malaika ambao walikuwa wanahudumia wale mitume. Na ni kwa sababu malaika wale huleta nia, huleta neno, huleta nguvu, huleta kila kitu ambacho Mungu mwenyewe amepatia Baba, na Baba amependwa, Mungu mwenyewe amepatia Mwana, na Mwana amefurahishwa ili aweze kutufikishia. Hebu angalia pia. Akatia pumzi ile sanamu ya mnyama. Na jambo hilo lazima tuangalie sahihi. Akatia pumzi ile sanamu ya mnyama. Akaitia pumzi sanamu ya mnyama. Hata tunapata ya kwamba Roho Mtakatifu ni kama pumzi ya wafuasi wa Kristo. Anawatia nguvu. Inaleta maisha mpya. Unapopokea Roho Mtakatifu, unapata nguvu, unapata maisha mapya, unapata ni kama umeumbwa upya. Ameweza kusoma jinsi ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:6. Mstari wa 6 inasema hivi. Mstari wa 6 inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hivyo basi tukizaliwa kwa roho, Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Born of the spirit is spirit. Hivyo basi tunatumika katika mambo ya kiroho. Hebu tuone tena. Biblia inasema ya kwamba katika 13:16 inasema ya kwamba utia alama muhuri katika vipaji au mkono wa kuume. Tunajua pia ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu muhuri utatiwa katika nyuso za watu. Lakini kuna fungu ambao sijaweka pale. Hebu tazama. Kitabu ni kitabu cha Efeso 4:30. Wa Efeso 4:30. Kama sijasahau. Wa Efeso 4:30. Inasema hivi.
Inasema wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Basi Roho Mtakatifu pia utia muhuri. Na niliwaambia ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo saba ya kwamba jinsi gani Roho Mtakatifu anatutia muhuri. Kutiwa muhuri inamaanisha sisi wenyewe tusimame katika ukweli kiakili na kiimani. Lazima tuamini ukweli na huo ukweli tutakase. Hivyo basi tunatiwa muhuri. Na tulijua ya kwamba kazi ama ofisi ya Roho Mtakatifu inatuongoza katika ukweli. Hivyo basi tukiangalia jambo hilo, najua ya kwamba mara nyingine watu wengi wanatatizwa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu katika mtandao mambo haya yamewekwa pale. Ingawa yamewekwa katika lugha ya kimombo, lakini kama unayahitaji hasa mambo ya kumwelewa Mungu, mwana wake na roho wao, unaweza kutafuta zile nambari ya simu ambazo ziko pale na kuweza kupata jawabu jinsi ambavyo Mungu atatuongoza. Lakini kuna jambo ambalo ningependa niseme kabla niweze kumaliza kitabu cha Ufunuo 13. Maana kitabu cha Ufunuo 13 tumeona ya kwamba kuna muhuri na kuna alama. Kuna muhuri na kuna alama. Tumeona ya kwamba Roho Mtakatifu anatutia muhuri. Na tena tumeona ya kwamba roho chafu yule nabii wa uongo anasaidia ili watu waweze kupokea alama ya mnyama. Tuliona ya kwamba muhuri katika saba Ufunuo saba ni sheria za ya kwamba muhuri ambao tunatiwa na Roho Mtakatifu kwa sababu tumetii sheria ama agano ama neno la Mungu. Tumekubali ukweli na tumesimama katika ukweli kwa sababu tumeelewa ukweli na ukweli huo umeishi ndani yetu. Lakini kutiwa chapa ama kupokea chapa ya mnyama unamaanisha nini? Alama ya mnyama. Hebu angalia Ufunuo 13. Ufunuo 13. Ufunuo 13 tuende pale. Mstari ni wa tuanze 16. Hadi 18. Inasema naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini. Na walio huru kwa watumwa. Watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Chapa katika mkono wao wa kuume. Hao katika vipaji vya nyuso vyao. 17. Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua au kuuza. Isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule na hesabu ya jina yake. 18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Na hesabu yake ni 666. Hebu tusome tena kitabu cha Ufunuo 14. Ufunuo 14. Tusome mstari ni wa 10. Tuanze mstari ni wa 9 na 10. Na mwingine malaika watatu akawafuata akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Ni honyo kali ambayo imetolewa pale kuhusu ibada ya yule mnyama, sanamu yake na alama yake. Hivyo basi natupasa Wakristo tujue huyu mnyama tushamjua. Ni ufalme wa kipapa. Lakini hatujajua hii sanamu na alama manambari ya alama yake ni nini, ili tusipokee tusije tukapata ghadhabu ya nani? Tusije tukapata ghadhabu ya Mungu ambayo imetengenezwa pasipo kuchanganywa na moto.
na maji. Angalia Ufunuo 15 mstari wa 12. Huo mstari wa 2. 15 mstari wa 2. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kio iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama. Sasa wenye wanashinda wanatoka kwa yule mnyama. Wanatoka kwa sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake. Walikuwa wamesimama kando ya ile bahari ya kio, wenye vinubi vya Mungu. Hivyo basi wale watu ama kundi lile la 144,000 ni wale ambao wamemshinda yule mnyama. Wametoka kwa yule mnyama, yani wamesikia wito wa malaika wa pili, ondokeni Babeli. Kisha Biblia inasema ya kwamba wale wameweza kushinda ile sanamu yake na wajapokea hesabu ya jina lake. Hao ndio wanasimama na Kristo katika mlima Sayuni. Sanamu tumemuona katika, tumeiona katika Ufunuo 13. Mambo matatu. Tumeona alama. Na tena tumeona jina. Alafu tumeona hesabu ya jina lake, ambao ndio tunaita 666. 666. Sikiza, Biblia haijasema alama hiyo ni 666. No. 666. Hiyo ni fikra za binadamu. Sio Biblia. Biblia inasema ya kwamba 666 ni hesabu ya jina lake. Najua wengine ambao waliweza kufundishwa mambo ambayo ni potofu kuhusu alama ya mnyama. Yaani sanamu, alama, jina na hesabu ya jina lake. Tuweze kurejelea mambo haya. Vita kuu katika dunia hii ni juu ya ibada. Kweli au uongo? Kweli. Kuna makundi mawili ambao tunaona. Kuna kundi ambayo itaweza kumsujudu yule mnyama, sanamu, alama yake na nambari hiyo wataipokea. Kwa upande mwingine, kuna wale ambao watapata ushindi dhidi ya yule mnyama, watatoka kwa yule mnyama, sanamu yake na alama. Jambo la pili. Dunia yote imeshirikishwa katika pambano hii. Wakubwa kwa wadogo, wafungwa kwa walio huru, maskini kwa matajiri. Dunia yote imeweza kuuzishwa katika jambo hili. Hauwezi kuepukana naye. Unaweza sema mimi sitaki mambo ya dini, hauwezi kuepukana naye. Enda uko upande wa Mungu ama uko upande wa dunia. Jambo la tatu. Chapa uwekwa katika mkono wa kuume na vipaji vya nyuso. Jambo la nne. Hakuna kununua wala kuuza. Wakati unakuja ambao Wakristo lazima waelewe, hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na nini? Alama ya yule mnyama. Jambo la tano. Watakatifu wanateswa na kuuawa wakati wa chapa hiyo. Jambo la sita. Mnyama huyu ana jina na hesabu ya jina lake. Hesabu ya jina lake ni 666. Watu watapataje alama hii? Ufunuo 19 mstari wa 12. Samani mstari wa 20. 19 mstari wa 20. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule. Tena na majeshi yake, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walio isujudu sanamu yake,
Hawa wawili wakatupwa wangali hai katika ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Ingia katika Warumi 6:23. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tuangalie tena kitabu cha Yohana wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza 3:4. Kila atendaye dhambi afanya kuasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Tuweke mambo haya yote pamoja. Chapa hii au alama hii ni ya ulimwengu wote. Huo ndio ukweli. Chapa hii uhusishwa na ibada. Chapa hii uwekwa kwenye mkono wa kuume au vipaji vya nyuso vya watu. Waliopata chapa hii walidanganyika kwa sababu ya miujiza. Walio na chapa hii hatima yao ni mauti ya milele. Kupata chapa hii ni dhambi kuu mbele ya Mungu. Kutenda dhambi ni hatua ya kuasi au kukataa kutembea katika amri za Mungu. Sasa tukijiuliza, je, watapataje chapa hii? Jibu ni ya kwamba kwa kuasi amri za Mungu. Hivyo basi wataweza kuipata kuipata hivyo. Kwenye vipaji vya nyuso vya kichwa au mikono ya kuume kuna maanisha nini? Tulisoma katika Ufunuo 7:2-3 kuhusu muhuri wa Mungu, na maandiko yalisema hivi: nikaona malaika mwingine akapanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kwa wale malaika wane waliokuwa wametia muhuri waliopelekwa kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao, wasiweze kudhuru na bahari, akisema, msiudhuru nchi wala bahari wala mti hata mtakapo kuisha. Tukaona tena muhuri huo katika kitabu cha Ufunuo 14:1. Ya kwamba kisha nikaona na tazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba lake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Hivyo basi wale ambao hawatapokea alama ya mnyama lazima wawe na jina la baba. Hawatakuwa na jina ya utatu juu ya nyuso vipaji vya nyuso vya. Katika kitabu cha Ufunuo 17:5. Na katika kipaji cha uso wake ulikuwa jina limeandikwa la siri: Babeli mkuu, mama ya makahaba, machukizo ya nchi. Angalia Kumbukumbu la Torati 11:18. Tulishasoma na tunarejelea. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Tunaweza sema ya kwamba vipaji vya nyuso ni akili itakayotumika kukumbuka maneno ambayo tumesoma kutoka katika neno la Mungu. Hivyo basi ndio maana tulisema ya kwamba Mungu anapotujaza na Roho Mtakatifu, anatujaza kwa kusoma neno lake na neno lake linabadilisha mawazo yetu. Akili zetu zinaanza kufanana na akili ya Mungu. Nia zetu na mawazo yetu yanaanza kufanana na mawazo ya Mungu. Hivyo basi ukweli inasemekana imetutakasa kwa kutakasa nia zetu.
Hivyo basi tunapata ya kwamba mkono unaashiria unaashiria hali ya kutenda, hali ya kutenda, kutenda kazi. Jinsi ambavyo iko katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 10. Hivyo basi tunaweza sema ya kwamba watu wataasi amri za Mungu ama watapata chapa hii katika akili zao ama vipaji vya nyuso zao ama kwa matendo yao ya mkono. The works of the hand. Maana mkono wa kuume ndio tunatumia katika kufanya mambo mengi. Sasa kuna wale watu ambao watasema ya kwamba sisi tulilazimishwa kufanya hivi. Siku ambayo ni siku ya ibada, tukaweza kutii. Wengine watasema ya kwamba sisi tunaamini. Hivyo basi hawa wameweza kupokea kwa sababu wameiweka katika akili zao, vipaji vya nyuso vyao. Wengine wanasema sisi hatukuamini vile, lakini tulilazimishwa, hivyo basi tukatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tukafanya kazi siku ya ibada. Tukafanya hivi, tuwametumia mkono wao wa kuume, hivyo basi ni kama wamepokea ile alama kwa sababu wametii, kwa sababu wamelazimishwa kufanya jambo fulani. Na lazima tupate ya kwamba ni sheria gani ambayo itaweza kutumika katika kutia muhuri. Tulipata katika kutia muhuri mstari sura ya 7 ya kwamba ni kwa sababu ya sheria ya sabato. Asa, lakini kuna sheria 10 na Biblia imesema ukiasi katika moja, umeharibu yote. Sheria ya 4 ambao watu wengi wameasi inasema ya kwamba ikumbuke siku ya sabato itakase. Kwa siku sitafanya kazi, utende kazi yako yote. Lakini siku ya 7 ni siku ya sabato ya Bwana, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe, wala mwana wako, wala binti wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya sabato. Bwana akaweza kuibariki siku hiyo ya sabato. Tuliona ya kwamba siku ya sabato ni siku ya Jumamosi, siku ya 7 ya juma. Sasa sikiza jinsi ambavyo kanisa la Roma linazungumza kuhusu alama ya mamlaka. Sikiza jinsi wanasema. Jumapili ni alama ya mamlaka. Kanisa lenyewe linazidi Biblia. Na kuhamishwa kwa ibada hii katika sabato takatifu ni thibitisho ya kwamba tuna nguvu ya kubadilisha. Hii ni Catholic Records London, Ontario, September 1st, 1929. Hivyo basi, alama ya mnyama, ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Pambano Kuu, na ukiangalia Biblia vizuri, sura ama aya baada ya aya, hapa kidogo na pale kidogo, utapata ya kwamba alama ya mnyama ni ibada ya lazima ya siku ya kwanza ya juma. Muhuri wa Mungu tunatiwa kama tunakubali ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Na Mungu yupi? Mungu mmoja wa ukweli kupitia kwa Yesu Kristo. Hivyo basi, kama alama ya mnyama tumetambua ya kwamba ni ibada ya Jumapili. Na tumeona katika maongezi ya kanisa ya Katoliki wakisema ya kwamba in the Catholic records Jumapili ni alama ya mamlaka. Kanisa lenyewe linazidi Biblia. Hivyo basi wanasema ya kwamba wanakubali ya kwamba alama yao ni siku ya ibada ya Jumapili. Alama ya Mungu tulisoma siku ya jana na nitawasomea nikimaliza. Sikiza, Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 20:12-20 inasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kwamba mimi ni Bwana, mimi ndimi ni watakasa. Tena Biblia inasema zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati yangu na yani yenu na mimi, ya kwamba mpate kuyajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hivyo basi sabato ni ishara. The Sabbath is a seal for God's people. The whole truth is a seal for God's people. Falsehood, Sunday worship is a seal for the devil's people.
Hivyo basi, upande wa shetani anapatia watu wake kile ambacho kinaitwa nini? Kile ambacho kinaitwa uongo. Upande wa Mungu ni ukweli. Hivyo basi tunaona ya kwamba upande wa yule joka kuna chapa ama alama ya mnyama. Upande wa Mungu kuna muhuri wa Kristo. Muhuri wa Mungu. Upande wa joka kuna ibada ya Jumapili. Upande wa Mungu kuna ibada ya Jumamosi. Upande wa joka kuna ibada ya Mungu mtatu. The Trinity. Upande wa Mungu kuna ibada ya Mungu mmoja na mwanake Yesu Kristo ambaye anatushuhudia ama anatuhudumia kupitia kwa Roho wake Mtakatifu ambaye si another being, yako si binadamu mwingine bali ama naweza sema ya kwamba si Mungu mwingine bali ni Roho ya Mungu mwenyewe. Hivyo basi mpendwa msikilizaji, ni wakati wa kuchagua. Kristo anasema ya kwamba ameweka mbele yetu uzima na mauti. Kisha anatuambia chagueni uzima kisha mtaishi. Lakini tukichagua upande wa joka, mnyama, na huyu nabii wa uongo, tutapokea alama ya mnyama. Tukichagua Kristo na mwana wa Mungu na Roho wa Mungu, tutapokea muhuri wa Kristo. Mungu na tubariki. Tuombe. Utusaidie siku ya leo kuweza kuchagua upande wako, maana wewe ni Mungu na una nguvu. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Neno lako liweze kuzidi kunena nasi hata milele. Na katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.